Alex Zangulu. Hii nyumba ni yangu. Mimi ndio ninafanya kazi juu ya nyumba yangu iende kumbele. Lesha kunikosea kwa mambo ya bibi yangu. Ale, sors de chez moi. Wana kina kufiki ingari nindelesha lisha kwambia toka mnyumba yangu chitu ya buluma tani kumbukaka toka. Oui. Bonjour. Bonjour. Vous cherchez? Quoi faites-vous? Vous êtes jolie.
Vous pouvez tourner. Mon ami, on a qui bengo ça. Si tu ne tournes pas, tu n'entres pas. Mambo kani na petit canapé. Angarembe. Encore et encore. Entrez. C'est toi, Déborah? Oui, c'est moi. Papa, n'a pas été Hassan. Bonjour, Franchia, papa, à moitié maman. Il est mambo chez vous? Ah oui, oui. Il est équipé, moi, quand vous. Ah, mon toto. Bonjour, n'y a bien vu. Je suis dans combien de temps? Oui, comme poli, hein? Pourquoi un poli? Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Baba, tu es quoi, Pimbe? Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Nastra. Oui. Nastra. Quoi, Alex? On vient me chercher Johnny. Mira, ça peut me jeter au cas où tu as mais. Je ne te mon Alex, Nintendo Lal. Peut-être que tu as mon Apana, Nintendo Lal, mon chambre. Je ne sais pas si tu as fait un chèque. Apana, merci, Nintendo Lal, mon chambre. Non, s'il te plaît. Ugrafiki ya bwanangu, hakuna maende lina kitenda kimoya. Unaona sasa kutakuwa kishida, kutakuwa kishida. Apana. C'est bon? Kumbwa ndo kale mshambre yako? Mimi ndo. Ma éducation quand même la fonction va tout tenir. Je veux la fonction tout comme il a dit. À la fin nini. Tout le temps il manque à Bombay. Ma éducation quand même. Miradi ouang. Tout le temps il manque à Bombay. Miradi ouang quoi qu'on manque au respect. Anna il manque à Bombay ça. Deborah. Mika m'a mis faire quoi ninja qu'on chungia ou le miradi ouang. Na leo ya ingia kunyumba sima miradi ya na kumanke. Sasa kesho. Uya na mtoto ni mtu mkubwa sana. Kumchunga. Misho chunga mtoto mpoli. Mide pipa nizala kashia wanaka mtoto wa hivi. Mtoto mpoli mtoto na nimanke. Hapo mbaya sana. Miradi. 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 Presence papa. Viens. Presence. Papa, tu m'appelles? Je veux parler français ici! Mira. Présente.
ni rafiki yako? Hapana. Wa kipimo yako? Hapana. Menaro mchambure anjua nini? Papa, shikumchambule. Pala arkuya, ursumbura nae nini? Anaingia na mwisho ba unshuka si papa yuko wapi na si mashinako. Anasema kia unamubenga? Hapana. Mtoto kona buloji. Mtoto kona buloji. Papa, shushu ya si shichamula naki? Na mimi na shangu, mtoto wangu ashikalae komplike, depi, mina musemileaka. Sasa ni kintu kwa nikina kufikia? Bile nipitia mi? Mina wana panyumba penya ya fika, unazirisha na mtoto wangu box. Dada, huku komando? Komando? Merci beaucoup. Ushikapimake tena kunita. Unashikia? Ushipimake tena kunita kutelefono. Na nimero yangu yenye jima. Ok, ça va. Mina mpachana bibi yako raison. Dada, nabukweri bunyi abunako. Jina bezo nabukweri buwako. Umwana ume waje weye. Nabukweri bunyi abunako, wende. Ushikapimake kunita. Unipitishe. Unaya se ukote yako mishoni mo kitu. Unaya file. Niku mbalaka. Una mambo ingine pasha kufanya. Una nikase. Me. Na hivyo unaweza kunifanyia mnyumba mimi shiwi comprendre. Niku mbalaka. Au na nyona je. Mais mambo yenyewe ni pasha kuanza kufanya unanikase. Au unaniona je? Mais niko mbalaka. Tukashikwa sasa njoo vipi na siku huyu. Ashikunye ka game. Alex. Vraiment. Zatashi kumoya kutambuka ndoa yangu mie nilale na wewe vraiment unayua bien bari nitosha kubukwere njia mamambo yangu ile baranza mosha bwanangu kisha nikitoke na wewe bwanangu atanyonesha nini atapata na raison kile bwana mwambia ni byakwe che zatashi kumoya kutambuka ndoa yangu mie ashiku nyeka game cher nyeka game malgré fille hein. Comment le pentagone s'est aidé, on est aidé, on est aidé à tout. Alex. Bon, on va atteindre les chanines. Même ce n'est pas ça. Il n'y a pas tant de l'aïe. Un bel aïe. Viens mettre en aïe. On est décevoir. Même ce n'est pas ça. Comment je vais le rendre à attendre qu'il y ait un aïe? Niet. Comment ne qu'on a qu'à la mitaine? Mais que tu as un aïe en Japon. Chikia. Rusha qui. Yeye unasema ni mungu kubwa, ni kunyandama tu ni nyandama. Mishi kwa ndame. Meko moranza kuwa kujatandre kia utalala na minyeti. Kwa wana sema kama unatesha mwiba itakutuanga shuku mwa paka we mwenye. Chwe minaza kona leo? Napana kwanza kuwaza vile. Mishi kwa ndame. Thank you.
Miradi. Bonjour papa. Bonjour. Tu as déjà mangé? Oui. Ça va, assis-toi. Charlène Caribou. Ok. Nina Kuya. Jom to tango miraza kwambia. Tumburi anaye nina kuya kaloko ni. Comment ça va? Te damne imbak. Apala mi shimbak. Njila koni nani? Miradi. Miradi. Oui. Mini Charlène. Oh, j'en trouve à trois fati. Un jomi. Ça ça oui. Mi. Il est fou. Afra mne nyam famille. Ni bien ça. Papa n'a pas fait quoi adopter. Hein? Vous n'avez adopté? Ah, papa, si nana, y'a au moins tout le monde qui l'a. Apan. Baba a choukou un billet. Mais j'en t'aura maman. Je suis adopté à Pan. Je suis adopté à ma somme. Je suis adopté à Junga. Tu te calas pas moi. Je suis adopté à l'eau. Je suis adopté à ma somme. Apan, on va se faire ma somme. Je suis adopté à mon baba bangu. Pende baba ngo anguke pa bibi mbaya. Umamna bukwe. Umana tafuta bukwe kwende ba kokoi pa fashingin. Unashikia? Walakini mtoto na kwenye na ta. Miko kwenye yan? Ah. Mina kwa chanya nyumba yenu na baba yako babako wa kwa nini? Darlene, Darlene chérie. Bana mi tok téléphone. Bana mi tok téléphone en tout cas nindo. Bana muita sinyambi. Bana muita sinyambi. Mutoto, banamuke boti tu. Eko sashi sumbra kina bobia. Miradi? Present. Anatoka tupaka hivi anenda pa shomambo. Ugusir? Joni nashiambi? Kiyo. Miradi? Present. Mshukuru mtoto mbaya. Kama kumkongo kwako kuku kintu siyo. Nasikia kama ninaleta mwanamke huko ni nyumba yangu, mimi napenda nyoo mwanamke akuchunge. Unasikia? Papos, papos,
Unaona leo unachelewa Unaanza kutoka toka na baba na bwana ya batoto mkate Wewe ulo unenesha Tranta mimba bonga kuyashikia Kami pana kupaka kupenga maisha ya bantu Shita kujibu ni kumarie Dada. Dada. Mie. Dada, encore fané. Je comment grave trois fachis. Trois fachis, quand je chasse machine à la bibi. Na. Comment quand je chasse ma attaque ou achita quoi? Mimi, à quoi ça m'a pas chien, je chasse comme tout. D'ailleurs, de façon, je suis Misha, il y a tout à Ishim. Arkonchase. Arkonchase, Ashina Nabib. Ashkalaki Nabib. Comment Arkonchase, Ashina Nabib, Yasami Barnizari? Est-ce que vous êtes toi qui est? Miniko Bibi, Ashina Nabib, c'est un grand homme tout. Est-ce que vous êtes toi qui est? Ona. Il y a un mal à quoi, quand ça mouche au Kanyanga, pour Nashkia. Je suis un police. Je suis trois fois en Irlande. Ah, je suis un homme. Je suis un homme. Je suis un homme. Je Papa! Mirazi! Bébé, tu es en retard! C'est bon! Papa! Mira, j'arrive! Tu fais quoi? Mirazi! Papa! Là, tu m'énerves! Je viens! C'est fini, oui, je suis là! Papa! Oui! Papa, tu as traîné! Ouais, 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 je suis là, je suis là! Parle, c'est quoi? Tu fais lancement quand même, bébé. Baby, tu es en retard. Quand on fait un peu de temps, on Oui. Entrez. Bonjour. Hortense. Oui. Bonjour. Vous allez bien, hein? Oui, ça va. Ça va, toi? Bisous. Oui. Fais-moi ici, bisous. Voilà. Oui, merci. Papa, accompagne-moi à l'école. Bébé. Nini. Accompagne-moi à l'école. Attends-moi un peu. Bon. Il est sur Mirkuchunga Sana. Monsieur. C'est quoi? Accompagne-moi à l'école. Donne-moi une minute. Non. S'il te plaît. Non. Quoi? Non. Papa! Monsieur, ni ma dédication qu'ni mon amanyumbe. Ah, c'est joué? Il y a quoi? Beba. J'aime pas besoin de ton argent. Alors c'est quoi? Tu m'accompagnes. Si joué comme un voleur perturbé. Papa! Eh, akuna choix? Ni mpele pa masomo. Ah? Unakuwa sa mubaya. Mpeleke nini? Ku masomo. Ah, mimi nakushanga wewe trois fachi. Kwa biote utapenda mimi. Amen, pele ni toto kwa masomo. Kuna kule kwenye utaenda chérie. Niko hapa. Ita chauffeur ampeleke mtoto kwa masomo. I deuxième rencontre yangu ya wewe na mimi uniambie unaenda mpeleka mtoto kwa masomo. Sina chauffeur. No baba, ina ville. Kama unachokosea mtoto wenyewe na mamambo, eh?
unenchokoza tu. Deuxième rencontre, niambie vile unaanza kumpeleka mtoto masomo. Mimi kwa hapa njoo niambie history ya mtoto. Mimi sina na butumbo mimi kutoto kutosha mtoto mwingine. Comme ça mimi nikukuta hapa. Papa tu n'es papa. Papa on part à l'école. Papa! Na wende fashi messie, eh? Papa tu n'es papa. Papa! Mishi na butumbo kutosha na mtoto mtumbo. Papa! Ah, bongo baba, kuna kule kwenye utaenda chéri. Papa! On part à l'école. Chéri, regarde. Unyangre mbele. Shina wa bien? Chéri. Kwa bien njoma na kwa pa. Hein? Papa tu n'es papa. Papa! Chéri. Eh, hey, nini sasa makelele? Jessica? Kwa fachi. Karibu sana kunyumba. Merci. Karibu sana kunyumba. Jessica? Oui. Unabati telma. Hivi tunapanda mumoto kamwa na mtoto wangu anakuchikia seke ni bati yako. Mitakoa paske mtoto wangu anaweza kukatala koa. Ana pas pa kuchika. Isaksi ya hivi acha kuona muhimu. Hapana. Acha iona. Ana pas tu pa kuchika. Eh, hey, nani? Iradi? Una m'apprécie? Jessica? Oui, ça va? Mais ça? Hapana. Hein? Kata mbele bile tunasumburia. Bile na kuonesha biko interesse. Kata music. Kata bile. Aika chikike. Pesa? Aika chikike. Mtoto wako mwenye sashi mpende. Nasema mtoto wako sashi mpende. Minjo mina kuchakula mama, wewe shishi atavya mkini. Minjo mina kuchakula na yeye ni mtoto ifalia afuate bile mina peni. Miradi eh? Kata bile. Ai kachikike. Yo yo mama. Uni mo shinjo vile. Mina decide mina mbeba huyu. Umurela mamako. Miradi? Umurela mamako. Mamangu? Ni mwanaume. Ni mwanaume. Umutoto shinalabishevu kweri. Tofu mtoto mungu wangu. Ni nini na miyo mtoto yu? Yu mwenye shivale vya? Afwe, kama bukwari burukwa teketeke, shika mamako alikala ako. Wono nasa kufala bia nije. Nini na miyo mtoto yu? Umu ni mkizungu. Kama hii mikulu ya kufukaisha, shina mfukaisha ata babako. Sasa umu mtoto? Eh? Njua nini unalabika hivi? Eh? Mwanamuke ote mitaleta wapa dunia, ote mitaleta ni mubaya kwako. Napenda mamangu akuje. Mama kwa natana fashi. Jessica? Sawa? Jessica, comprendre tu? Unawaza kuje sasa? Mtoto wangu yuko sana ukatala, unaona? Donc wesho itatoka ni kwa mtoto wako? Yeah, yeye njoo mtoto wangu wa kwanza, yeye njoo na chakula. Yeye njoo ananifanyia bibi yote hii mafantiri yote. Paske nipate mwanamke wa koa, eh? Na hiyo ni hata problem trois fati. Nzushi ndako wa bote, mimi Jessica. Utanyoa nikale na wewe mnyumba huko. Na mwenye ruvala mubaya. Banendaka ta asema nenda kutafuta bukweri unavala kwa ta bien. Na mtoto wangu sama yako na raison. Kama ruvala kwa ta bien. Bila ruvala deja. Ruvala bien sana nje. Mtoto wangu yako na raison. Vini shovala bikufurahishi.
Petite, on a un retour qui quoi quoi. Unacheka? Inakuchekesha? Inakupa fura? Mine chika njua sha kufala mobile. Me pa mwingine wanje tena. Chéri wangu nywela kunifanyaka bien sana. Nakuwazaka sana. Ah. Depuis tu la shiku na konaka. Oui, oui. Mina chunga tu, juste parole ya mtoto wangu etike mala mwa mina kuwa. Donc na yubu bogarbo wangu womishila lako na jua evili. Minu na bezo langu kwata unibebe kwetu tu atakeshu. Na ima kuta yako. Na kuwaza kasama. Non papa, c'est la maison de ma mère. Non papa, c'est la maison de ma mère. La maison de ta maman? Oui. Ça c'est yeni nani? Je ne la connais pas. Kamusho kiyako? Hein? Tende. Ok, j'arrive. En tout cas, toi, Fatima, je peux comprendre. Ni ma bêtise, c'est quand même que je suis en train de faire. Donc, ma bêtise, je suis en train de faire. Puis, t'as mis. Après, je suis en train de faire ma maman. Je suis en train de faire ma maman. Même si je comprends, toi, Fatima. Je suis en train de faire. Oh Fati, est-ce quelle bêtise? Mon tout quoi ne te permettre à ni moi mai. Pardon, je suis désolé. Ah, trois fois tu m'inda. Mais qui a mon tout toi côté il m'a. Mais iki qui n'a fanya miradi leo. Ana fanya ma bêtise à mini mina murumiak. I ana pita mi paka yake. Ashina tena mutoto, ana toka mamangu. Ubeye anakuwa babangu, miteshana nai. Kintu tatindea umu tota tali tata mpiniri. Miradi? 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 Miradi! S'il te plaît, papa, pardonne-moi. Pleure encore, je vais te taper. S'il te plaît, pardonne-moi. Soulève tes bras. Papa. Oulère kwambia ni mwangie mai devant moi no moke ni nani? Hein? Iki, paka fona kio ner di tan. I 30 minutes on afanya hapa ni kiloko. Wo mtoto, mi naona anaanza kunipanda sasa. Sinjo vile, unaona mwile kaprisi yako yote minafata. Unaanza kunipanda, uo unaonekana sawa na kwa babangu. Unashikia? Hii yaya unanipatisha, na hii unanipatisha kama shiku yote. Uo unaona sema banamuke wanipatisha marapora ya bile unaibafanya. Kama mina sema uo nichakure mwanamuke wa mikowa. Ana sinonimu ya weu nivwale. Unashikia? Kwa mtoto wa janti paka vile miku zalaka.
kilurie tena mbubumbafu wako tutapatana. Jumi nono napanda sasa. Na kesho busubuhi nenda kuacha kwa mamako. Jolo nafanana buloji. Unashikia? Na urazao kuonekana mtoto wa janti, kumbe huku mtoto huku na kiribo kukichwa. Unanipangia sana mashuku ya mingi. Tena unanipangia sana, unanyonea sana. Na banamuke bananyona sana ukiwelewele sana. Pima kuria. Kesho unenda kwa mamako. Unenda kuacha kwa mamako. Nibakie nifue mambo yangu mliberte. Utanjaka tena. Ha? Utakua mtoto wa janti. Sinjo vile. Ukianje tena. Takutuma kumura. Kesho mbele kwa mamako. Wendo kikalali fion. Angara kamutu waka. We ria tena mule nikushikie. Hala? Mama, Nasra, mtoto yeo runyachia. Mina mshinda na miku mchunga. Nashinda mina chunga. Wena we komplete pa ele edikasyo, paske urshinda umchunga. Umchunge pa ele bukweri wako wa sasa. Baba, na umu nyeo nyurumie, chikuwe kumialabishia mapendo enu. Kuku mwanamuke njua na chunga wa mtoto. Minu kujogo mina choka. Weye, ukipite kule, takuwa, shipende tena kukona kule. Bakia huku njoko enu. Bakia huku njoko enu. Eh, mese, uni kwangu wapana kudeborde. Sisumure na mwenye mbuji, mina sumura na mbuji wangu. What? Unanipika? Chimbuji wako unanipika? Unanipika? Eh, hey, Messi. Toka wewe. Nyumba ni yangu. Hey.
Unaona vile ananipika? Ile mambo ya nyangare toka wende. Toka wende. Na mtoto huyo kimulurisha kule kunyumba kule. Ile mambo ya nyangare toka wende. Ma chérie, viens. Apan. Acha kuna msemelelea. Uko sio kesi ya kuletea tena mama moya pale. Uko si resi kesho nipenda sana. Acha bongo. Mon Dieu. Jovile, quand on est chez papa, on dit ma maman, elle a besoin de toi. Tu l'as riche, n'est-ce pas, tu es non? Mais Radi Wang, il est ça au baba qui a rien d'amag. Quoi, vous croyez que pourquoi on m'a somme? On a fait tout ma conseil, on va barafiki à que. Tu es qui attend à quel qui a des fanages qui baille. Miradi. Miradi. Présente. Ala mukianaki. Ishike ya kula mkian. Ile ni mambo yako. Ima isiki unakunya njele ufanya mama atike kunyumba. Ima isiki unakunya njele ufanya mama atike kunyumba. Wewe mtoto washa kuloka. Uniloka. Wewe kujiwana tu na wewe. Kuza jiwana. Nyumba huu yangu. Nyumba huu yangu. Wewe jiwana na mimi. Abanishiki ukibumbashi. Niache tu. Nyumba mama kwa kuye. Wewe kujiwana wewe. Mimi sio kupiga hata chupa ya pasu. Takujibu parce que utosha mama kwa papa. Na wewe mwenye unata mzuri kumshindia papa. Ikala kimi. Takushana mama kwa mesu kupika hii whisky pansula. Takushana mama kwa unashiki.